the leader wa Nairobi aje hapa. Karibu sana. Aye, murakolia, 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 murakolia. Bwana Yesu asifiwe. Karibu papari. Ore. Karibu papai. Ore. Karibu papai. Ore. Onge nyarte imuatok. Ama jateso. Aina kini papa ngo Raila kiro ngolo 2007. Ananiita Nairobi jateso achiel kende. Yani jateso mo moja. Baba wa taifa. Ambaye pia ni rais wetu wa jamhuri la Kenya. Nilisema amairo. Si wateso. Atu rais mwingine. Naona kari wananiangalia. Wanaruhusiwa. Rais wetu. Ambaye si. Tulimchagua anaitwa Raila Amolo Odinga. Na mimi kama chama ni wa maandamano kule Nairobi nimehakikishia wateso wote, baba kisema left, baba naomba ruhusa, sitafanya maandamano Nairobi. Nitateremka hapa Malaba, nitafunga boda, nifunge Busia ndio watu waelewe. Baba, hawa wateso, sisi wateso tumesema, anayesema tuenda kwa UDA, huyo ni tapeli, huyo ni mkora. Wateso si wakora, wateso si watapeli. Ndio maana tunafuata baba wetu wa siasa, tunafuata baba Raila. Mimi ni mteso, nimechaguliwa mara tatu Nairobi, baba kinishika mkono, akanipatia kiti ya kuongoza wengine Nairobi. Akuona mimi ni mteso, aliona mimi ni mtoto wa Kenya, na mimi ni mtoto wake kutoka Teso. Ameshika Sifuna kutoka Bungoma, ameshika Ukukaunya kutoka hapa juu na hapa Malaba. Tunashukuru baba, umetupatia deputy speaker. This young man is making us proud as MCAs. He's the only MCA in ODM with our MP here. Baba, juzi uliposema unakuja hapa, Mheshimiwa Kaunya Santi alitoka usiku Nairobi, akafika hapa katukalisha sisi wote chini. Na sisi kama jamii ya wateso tumesema punda ikikwama kwa mteremko tunasukuma. Na kule South Teso, sisi wateso mamoni kelepeta kitenge jirani. Tunaomba Mheshimiwa Paranya, baba wetu mdogo wa Western, apereke bibi yao kule Kakamega. Mary Emasa apereko wapi? Baba, tutakuletea kijana moja kutoka South Teso. Mwe atatufukuzia wakora. Kwa hayo machache, Maulana aliyeumba Teso na umoja wetu na amani yetu, tunaambia gavana wetu Otuoma, una nyumba saba, hudumia nyumba zote saba kwa usawa. Asante sana. Deputy Speaker. Aye, asante sana.